Kama ulikuwa hujui kutengeneza slow motion ndani ya Adobe Premiere, hizi ni njia mbili ambazo nitakuonesha jinsi ya kutengeneza slow motion nzuri zaidi ambayo inavutia katika video yako. Slow motion tu ya kwanza tutakuja tutachukua video yetu, tutaiweka hapa kwenye sequence yetu, na baada ya hapo tutakuja tutahighlight click video, tutakuja kwenye speed duration. Hapa kwenye speed duration unaweza kuona speed yetu iko 100. So ili utengeneze slow motion lazima uipunguze speed kushuka chini. Kwa unaweza ka weka namba zozote ambazo unahitaji hizi video yako iende kwa speed ipi. Labda mimi nikuwekee 30. Tutaweka okay. Hapo unaweza kuona katika sequence yetu video imekuwa na muda mrefu zaidi. Tumepunguza ile speed yetu ile. Ndio maana sequence yetu imekuwa ndefu, na maana video tayari imekuwa ina muda mrefu na itacheza taratibu. Hata nikiplay unaweza kuona imebadilika, imekuwa na slow motion. Na baada hapo, kama unahitaji kuitengeneza video yako kuwa smooth zaidi, yani ikacheza katika slow motion ambayo inapendeza zaidi, uta right click hapa na utakuja kwenye time interpolation, tutakuja tutaweka optical flow. So baada hapo unaweza ukailenda kazi yako ili kui preview katika slow motion zaidi ambayo unaweza kuona kipi kimebadilika. Hapo tayari video tunakuwa imerenda na unaweza kuona imetupa smooth slow motion zaidi, yani video yetu imekuwa katika muonekano mzuri zaidi, sio kama mwanzoni vile. Sasa hivi imekuwa katika slow motion ambayo inachezeka na unaipenda video yako. Hii ilikuwa ni njia ya kwanza ambayo unaweza kutengeneza slow motion. Sasa tunaenda kuangalia njia ya pili. Okay, hii ni njia ya pili ambayo nitakuonesha jinsi ya kutengeneza slow motion ya aina nyingine. Tutakuja tutachukua video yetu, tutaweka kwenye sequence, na baada ya hapo tutakuja tuta right click, tutashuka chini kabisa hapa paka hapa alipandika show clip keyframe, tutakuja chini ya time remapping, tutakuja tutaselect speed. So hiyo ni option ya kwanza, au unaweza uka click kwenye aka ka icon, uka right click ikakuletea time remapping speed. So baada ya hapo tutakuja tutai adjust sequence yetu, tutakuja tutaifungua video yetu ionekane katika muonekano mzuri. Tunaweza tukaona hapa kuna mstari huu. Huu mstari ndo speed yetu ambayo tunahitaji kuifanyia time remapping. So utakapoishusha chini hii, ina maana kuna namba hizi unazoziona hapa zinashuka, ina maana hiyo ndio speed yako inaonyesha unashusha mpaka speed gani. So kama hivyo unaona tayari tumeshakuwa tumeitengeneza slow motion, mimi nimeweka 20. Na hatua nyingine nzuri zaidi, baada ya kufungua time remapping yako, unaweza ukaja kwenye hii icon ya kalamu, ukaklik hapa kwenye kalamu, na ukaja ukatengeneza keyframe, yani unahitaji slow motion yako ianzie wapi na iishie wapi. Kwa utakuja uta select hapa, hapo unahitaji slow motion yako ianzie, na utakuja mpaka hapa unahitaji slow motion yako iishie, una click tena hapo. Baada ya hapo, hapa katikati kama ndo unahitaji slow motion yako icheze, na maana hapa ndo utakuja utazi adjust namba zako, utazishusha chini paka kiasi unachohitaji wewe, kama hivyo. So baada hapo unaweza ukota alisha tengeneza slow motion, na tukija tukiplay unaweza ukaona inacheza kama hivyo, na ikija ikimaliza hizo keyframe inabaki kawaida. Niona kama hivyo, yani inacheza sehemu ambayo wewe umehitaji icheze, sehemu ambayo hujahitaji inaacha. Kwa baada ya hapo unachokifanya utakuja kwa adjust hizi keyframe zako ili video yetu iende kwa smooth zaidi. So tutakuja tuta click hapa na tutaisogeza mbele kidogo paka hapa. Na hii hapa tutakuja tuta click hapa, tutaisogeza paka hapo. So baada hapo tutakuja tuta adjust haka ka icon kidogo, tutakaleta hivi, tutakuja na huku, tutakuja tuta adjust hii, tutaileta hivi. So hapo tayari tunakuwa tumetengeneza slow motion ambayo inacheza kwa muonekano mzuri. Tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye time interpolation, tutakuja kwenye optical flow. Tukija tutairender. Hapo video yetu itakuwa tayarisha fanywa rendering, na unaweza ukaona tumetengeneza slow motion ya aina gani. So unaweza ukaona video yetu imekuwa katika slow motion ambayo inapendeza zaidi. Yani tumeitengeneza wapi unahitaji slow motion ianzie na wapi unahitaji slow motion iishie. Ndio unaweza kupata kitu kama hicho hapo. Hii ilikuwa ni tutorial yako katika Adobe Premiere. Usisahau kusubscribe, like na comment.